Jambo Matengo stroke Nyaramba. Mimi ni chairlady ya Kibuye Market. Kibuye ni soko kubwa within East and Central Africa. Kwanza ninapongeza Professor Peter Nyang'nyong'o kwa kututengenezea soko na kutoa soko kwa mkono ya wanyang'anyi wenye wanatunyang'anya soko na akaturudishia soko. Shida yenye tumekuwa naye tangu tuingie kwa hii soko ni ukosefu ya hela. Uchumi imekuwa mbaya. Hatuwezi tukapeleka watoto shule. Tukichukua loan interest ya banki imekuwa juu. Bei ya unga, bei ya kila kitu imekuwa juu. Ukichukua loan ufanye biashara, watu wa banka hata mama micro wanakuja kubeba vitu zako kwa nyumba. Yeah. Wamama wetu wamebaki bila, wametoroka wakaenda nyumbani. Yeah. Soko imebaki bila watu. Biashara haiwezi kaendelea. Wakati tulikuwa tunapiga kura tuliambiwa maaslas ndio watafaidika kwa hii government. Tangu tuingia wa maaslas ndio wamekuwa wakinyanyazwa zaidi zaidi. Wakati baba alinyanganywa kura alienda kotini. Kotini majajas ni wale walinunuliwa. Hatukufaulu. Baba aliendelea kukufa moyo. Akaendelea tukafanya maandamano kikatiba. Watu wetu na watoto wetu wanauawa. Hatuna haki ya katiba yetu ya Kenya. Saa hii tumeona baba amekana, tumemlilia baba. Tutafanya nini baba tunakufa? Baba alisema ako na plan C. Ameleta form, tutajaza ya kutoa Mheshimiwa Ruto kwa uongozi. Kwa nini atolewe? Ruto hataki kusikia maoni ya wanyonge. Naomba Mheshimiwa President wetu Ruto, jaribu kukuja Kisumu Kibuye. Uone vile watoto wako wenye walikupigia kura wanaumia. Tumechoka na sagayo. Maisha imekuwa ngumu. Hatuwezi tukasomesha watoto. Loan nayo ukienda imepanda, ukichukua loan hakuna biashara utafanya naye. Wataenda kwa nyumba yako, boma yako, wabebe kila kitu. Tumechoka, wananchi wamechoka. Leo hii mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa Kibuye nilienda kwa ofisi ya Azimio nikawaitisha forms. Jua mama wanaumia, watoto wanaumia, wana boda boda saa hii. Bei ya mafuta imepanda. Mtoto mwenye alikuwa anabeba na kwa 50 anataka 70. Na mfanyi biashara kuna 70 atampatia. Watoto wanaenda kwa uhalifu. Watoto wamemaliza shule. Hakuna kazi. Mtoto akienda kuitisha haki yake, anapigwa risasi. Kenya tunaelekea wapi? Jothurua wa all. Jothurua wa all.